Idara ya kupeana vitambulisho gatuzi la ISIOLO limetakiwa kuendeleza zoezi hilo bila ya kuhangaisha wakazi. Shikana na Registrar of Persons tuhakikishe kwamba hata wale vijana ambao wanasumbuliwa masuala ya kupata ID wapewe ID ndio wakuje wajiandikishe na chama na pia washike kura iwasaidie kwenda mbele. So hatutaki mambo ya kubaguana. Tumesema kwamba yule mtu wa kuandikisha ID awache mambo ya kubaguana sana na kuangalia vetting. Nyinyi wote ni wa Kenya, haifai mambo ya over vetting. Vile yule mtoto wa Nyeri anapewa ID card yake, ndio vile mtoto wa hapa Isiolo inafaa apewe ID bila kubaguliwa. Na mumona rais ameanza kuleta wa Kenya wote pamoja. Lagujina nwa jombe kamachu.